Yesu ni muema wakati wote na wakati wote Yesu ni mwe. Ningeomba sasa nafasi ni mkaribishe Emeritus Daktari Marete aweze kutusalimia. Tumekaa bila kuonana kwa muda na vile vile pia aweze kusalimia kanisa na hata wageni wa Kirinyaga waone alipo staffu anaendelea kwa sababu Mungu ako naye. The grace of God is upon him. Karibu sana Emeritus. Thank you, Your Grace, Professor. Thank you. Archbishop Muriuki. Na wale ambao wageni wametoka Kirinyaga, na wale ambao ni wakutoka Kasarani, na wale wageni ambao wamekuja leo, wale wali tusalimia. Nataka kuchukua nafasi hii, na mimi kuambia kwamba karibuni sana Nairobi Diocese, karibuni sana Kasarani Cathedral, karibuni sana, hapa ni kwetu sote, na kama vile kiongozi wa wana lika alisema, it is where, it's a place where everybody is somebody. Kila mmoja, tuko sawa, na kila mmoja, tuko na nafasi sawa. Praise God. Amen. Wana Yesu asifiwe. Amen. Mimi kwangu Mungu ni mwema, nimeendelea kunilinda, nimeendelea kuniongoza, nimeendelea kuona wokovu wake muhimu katika maisha yangu, na kwa hivyo mambo ni mazuri. Ninafurahi kuona Matea hapa, ambaye retire kama mimi, Matea tulifanya kazi naye nikiwa Bishop wa Embu Diocese miaka ile ya samani. Na kwa hivyo sasa tunaendelea Matea tukae na wasee wengine tuombe kanisa na tuweze kufanya yale ambayo Mungu anahitaji tuyafanye wakati tuko hai. Praise God. Amen. Ya pigeni Yesu makofi siku ya leo. Mimi ningependa tu mniruhusu Professor Archbishop nisome tu kidogo sana. I'm reading from Isaiah 43, verse 18. But the Lord said, do not cling to the events of the past, or dwell on what happened long time ago. Watch for the new thing I'm going to do. It's happening already. You can see it now. I will make a road through their wilderness and give you streams of water there. What God is saying is that we do not cling to the past. Mambo ya liopita, mambo ambayo ya konyuma, yayo tuwashane nayo, mambo ambayo ya likusumbua pengine hapa na pale, let us look ahead. Tuangalie mbele. Tupange mambo ya mbele. Kizuri kinasema kwamba tugange ya jayo. Tusawe ya liopita, tugange ya jayo. Yale ya jayo yana muhimu sana katika maisha ya kuendelea. Yale mengine ya liopita, basi tuyaache. So I want to say that we are here because God has given us an opportunity tuweze kuendelea mbele na tuweze kumfanyia kazi. Kwa hivyo tuko pamoja na Mungu awabariki sana na endelee kuwabariki na waongezee baraka zaidi na zaidi. God bless you. Pigieni makofi mazuri tafadhali. Nikiona Mama Martin ametoka nje kidogo. Atamsalimia akikuja. Itakuwa tu na machache kidogo tu kwa ajili ya wale ambao hatukuwa nao last Sunday. Nitakuwa tu na machache kuambia namna kanisa ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Kwanza kwa wale ambao ni wageni, naona wageni wa Kirinyaga wananijua sana. Majina yangu rasmi ni Archbishop Prof. Daniel Muriuki Ngore, di askofu wa kanisa hili letu la NICA, ambaye nilichukua wadhifa huo wa uongozi wakati Emeritus alipo staafu katika sherehe ambayo ilikuwa hapa Januari hii, tarehe 28 mwezi wa Januari, which was very, very colorful. Siwezi kusahau na mshukuru sana Emeritus kwa sababu ya hiyo kazi nzuri ameifanyia kanisa hili. Na ni maombi yetu kuwa hata sisi tuendelee kufanya kazi ya Mungu. He did it.